Kwa hivyo ningependa wapatiwe cheti, waambiwe kwamba hawa ndio waliamua amani, sio amani ya process mrefu, waliamua amani kwa njia ya haraka sana. Shukrani kubwa yangu inaenda kwa mheshimiwa Goliza. Hata angalau alikosa MCA juzi, this time naona graph yake. Ameona kweli amefanya mzuri. Hata Degodia wale hapa hapa mtume message. Akisimama mambo sio mbaya na ndio bana. Mtoto akisikia maneno yako, hiyo ni dalili ya kula ama nani? Unajua watu wakianza kusikia maneno yako nyumba yako ikiwa mzuri, hiyo ni dalili ya mambo sio mbaya. Hata mimi sijapigia katinge leo, lakini this time kila usiku asubuhi kila wakati anaongea mambo ya amani. Tunasali pamoja, anaongea igame patikane. Paka nimeanza kushukuru mtu mwenyewe. Kwa hivyo mtu akianza kuongea mambo ya amani, ni kusema mbele yake iko sawa. Ya mwisho ni kushukuru wanasiasa wetu. Wamesimama imara, wametuma message. Mheshimiwa Kalicha ananiuliza kila wakati, leo naambia ipatikane, hiyo message ifike kila pahali. Mheshimiwa, hiyo message tumefikisha, matokeo ndio hii. Na mimi kama chairman pia nataka nipatikane at least award kidogo kwa DCC. Sawa. Kama chairman ningefikiri tangu 2013 hakuna kisa kubwa imetokea. Kidogo kidogo tu. Hii moja ilifanyika, tumehakikisha kwamba amani imedumu kwa haraka sana. Ijawahi kutendeka. Inachukua process mrefu, national cohesion, NSIS, nini, lakini this time nikina mheshimiwa Godita, sijui alikuja na uchawi kutoka wapi. Haraka haraka. Watu wanaambiwa, mabia inaletwa haraka. Information inaletwa pole pole tu. Sisi tunashangaa, ni kazi ya uongozi mzuri. Mheshimiwa Kainan, tunatambua wajamii wa Degodia ni watu wetu. Bila umesikia, amin.